Pate kwalipu hii mkutano jioni. Aduani kipachi mungu, shini mabaya. Ningependa upate kutulia, ukaketi visuri. Waume wasiwasi. Sikuti ya mungu, ni waume baraka. Hatuna wasiwasi katika jioni huu, hata hatuna raka pia. Kwaipa imos ni Yesu de Nazareth. Lewa mikono peperusha pole kwa Yesu Mnazareti. Nyasayo loso, paoni ber manadi. Mungu ameandaa waja hili ni vyema jinsi gani. Ndo chokruo kutingo jodongo. Tenda mkutano ya jawa waze. Tokod mene madongo, chokruo kukiko ino ber. Pamoja na mama waze, mkutano imechanganyika visuri. Waunge wasiwasi, kanya sao seke, lewa papo bigoya amo. Hatuna wasiwasi, Mungu ametuleta ugaita tuwa kwa ewa. Tuwae ni Yesu kendo. Peperusha kwa Yesu tena. Ma Godon kudongo mwudu nyakati kabodo. Uyu ni Godon mwana wodongo wa nyakati kabodo. Nasayo uwe jaduwa mde achubisho Dalmaso yuvi makotima. Mungu wabariki mse Dalmas otimu. Manya sayo na utiogo momeo kawunu wanyalo yudo leping kwa chiaka. Ambaye Mungu alitumika ili tupate kupatikana katika inchi hapa kuchia. Kilo nyasache no omeo michorado edalane. Uyo Mungu wake afanya ata vipawa umekutana katika uga hii. Kilo mio nyiseche ubiyo kamo wako ndi mpuguri opuguri. Yafanyayo miungu yamekuja katika uwanja hili kutoka sehemu mbalimbali. Nyasache no miamba biro ginyasacha. Mungu wake imefanya nami nikashiriki na Mungu wangu. Ukawa biro dala ni okuane tua kate siara moro. Tukija katika boma hili atuko katika siara aina fulani. Ndo kwa biro wola kata udhuruwa. Atukuya katika kujisifu. Ndo kunuwa kilu lepua magatua mbondo jione ningale nivisuda inabage. Atukuleta msono aina mavaisi yetu ili kila moja jionekana katika yake. Wawoku mwondo walepi. Tumekuja kwa ajili ya kuishika mbio. Ina winjo kaka nyasayo sibi duka uyu gijie hema ni nyakana donji kanyoro. Nimesikia jinsi Mungu amesidi kuongea na watu tangu jana kuingia kwangu. Echokruwa kama jachiri nyalo kitu ngatu gimigalo mwinji mwono manalichi maruwati toheto kwa konyere. Katika kongamano jinsi hii mtu anasa kubunga katika ile neno ambayo imepita lakini kwa usaidizi kwake hakuna. Ah, you are ragi mwora minuwa romo kode 2014 apare pinyu liri korgidani. Lilivutana huyu mzee wangu tulikula naye katika nchi ya uri kwa kina Dan. Kungisa ni munda chunga matenda kulinga tunyasaya anumaduwe awe anoni wala ngama yomio. Alikuwa nataka nipate kusoma hapa kidogo lakini ningesema nikae tu maana nilizaliwa mtu mnyonge. Indo adhiambo menwa manyar kanyaluma nyaromboga na apita homo mia yomyum kama tunukuna niyo kuna adhok mabero. Adhiambo mamangu binti wa mboga nilimuiza kwa nili mwisa hivi lakini alinijibu huku nyonya visuri. Mwichabiri oke ndeta weyo. Mwezi kama saba tu kunyonya akaacha. Romeo kata kaguyo kama tiwindo kaka guyo mayomyo. Kwa hivyo ninapoongea hivi unaweza kusikia jinsi naongea tu kwa upole. Roma lere majatiga kaka chunge papa. Roho Mtakatifu ananiinua ninaposimama katika uga. Fuaye ni Yesu kama. Nimerusha mikono kwa Yesu hivi. Wadongi ndalo mikwano. Tuko na salio siku ambayo inasabika. Ndachile nyalo kuwe nyongato. Maowagi makosa mangenye mochoke choku wakutowa nono. Setani anaweza kuchanganya mtu abebe misigo sio yake lakini anatoka patupu. Kichikae dini kama tuweche nyalo bedo mangenye minuanka ngato bukuti dini kikoni makata jalo guni Yesu pake toko kona men kichino uwanien manone gotema. Kusa hiko hivi mtu anaweza kukua amekikula kando yako badala ya kusema amen lakini amefura tu kivyake. Wani nchili njilo romudenda ejina dero kama talero kadero talera dero tangama lero. Mimi nchili imenifona nikakona jinsi inga wani nimekona lakini katika usafi. Amen. Amen. Amen.
ok na tuo si kwa mgonjwa angima niko hai niko hai kama silingi kendo kimo kwa winji leke ni yap ni mwanyo kitu ambayo sijastahili nayo ni ile dawa ama tembe ya kumezwa kendo gima wa gere wena hospitali keti yeso na wawara wa mugulu tuoche deno wa adu wisetu ni hospitali mana yeso alituokoa akatukomboa katika maradhi zote inza moro kigame ni pimo pa kwenye ake choklo wakai mwanya ya pekine unapima hiu wanda katika lena mai na kune pekine unameza tembe katika hiu kutano amen yeah. To oje to dongo nego paki oje to sinda staili sifa abi no mala katok mogini jiwer to poka winjo ko paki ona katika hii uanza nasikia tu kwa ipendi lakini sifa kamili bado one day kagao no mio wanya sai sisi tei mwana wa gao alitupea mungu kamili okumaronde da kumaro wogo okumarudo sio ya kujisifu ya kujionesa. Amen. Yeah. Hallelujah. Ojido akiani. Ojido situi ni nini? Akiana no. Situi ni sema namna gani? Akiana. Akangena watch na no. Situi ni semeje? Omea omea bwana pake na sala pauni. Jioni ningependa Mungu asifiwe katika lugha huu. Oh, hallelujah. Hello.
wano. Wacheni msaha. Wale wano. Tuwache msaha. Anaka wano. Mimi sichezi. Wale wano. Tuwacheni mchezo. Kwa kunuwa yudo wano, kunuwa yudo wano. Hatukupata mchezo, tulipata wokovu. Nakaja chiria mundo bedo watu nao kunuwa wano. Hata kama msitanya naigeuzi kwa mchezo, haikukua mchezo. Minuwa kaji niye choko tujio kuchampi wano, njiji wano. Unapata watu wako mkana wakuli machozi yao, wanacheza. Kijajia tibulo do, kijajia wano. Unafutaruli kama weni mjinga kama unacheza. Uleke watu wano weya. Unasikia tu mama
nyime na neno nilongo mondo mijitera elka kiyo kumarike ya polisi ilifaa kwa walipeleke katika kikosi cha wa polisi kage chulo masoya wakilipa pesa kineno na msini alfadeki kukinjikia polisi hiyo ilikuwa ni shilingi 3000 upate kuandikwa ayo so paki kama sipiwe Kidona yudo kiagiruok, ekati agiruok marike ya polisi tole. Nilipata ujuzi katika NCO. Kido kane jiniko nigeno koda gilala. Walikuna tumani kuwa kuu pamoja nami. Anibende ngima nano. Nami katika maisha ya. Niko nubisio mundo mi adongi, eda raja marike ya polisi kajo. Nilikuna ufunuo nipate kukua katika ilo edara. Makumana. Oka ngeyo, nini jesu njimaricho manote kore kanyo Ikawonye siku tabua kuna madui sangu ambayo walienda pamoja nami hapo Lakini juchie ndi mano wakanera ebinka na teni Walikuwa setani wakutoka tika wakwa jomba yangu Juchie ndi magikuo Mapepo ya uishi Makmane kini manadongo kapo na teni Wakati wakukua ningali mchanga Kuneo ginene njimana Hawakuwa lekana katika maisha Yaki kinago dudo tema somo matie Hali kwa wakati ule wakusoma kwangu Banka na siro tiagro kikenya polisi kone Baada ya kupata ujuzi hapo Nola munu miyavia tiye bin North Eastern Nilituma katika inchi ya North Eastern Bin Margarisa Huko Garisheni Kanya nataka hile training mar paramilitary Hapo nikafundiswa katika teori nyingine tena Kone ankon long margoro kod Joseph Tamakine no Sasa akawa na ujuzi ya kupigana watu wabawa wanapigana huko Ayo so paki Mame sipiwe Marbele pino tista norungo Kama wakati wakukaa huko iliisha Norunga munu miatie pina road Nikarugeswa katika incha Nairobi Kale jachie marati nega wako na kwanbeni Shetani mwogu pia lipiga eshabu nami Omie odhiambu kodhiambu Kwa hivu kile zimoni Kane wasiti kutijimo pangi Tukimaliza kazi lio pangwa Newanya luhu munu mwadoje udi matiro kwa madongo Tungeweza kutoka na kuingia katika chumba madongo na makupa makosa tukishika watu kulingana makosa maana leo kwa ya teru ya polisi kaka check duaro isipokuwa hatungeweza kuwapeleka kwa polisi jinsi sherehe inataka ayo so paki apana sipiwe tukimaruma ni watimo kasi kuu tuliyoitenda ni wanyaroka ukungi masoya tungeweza kuchukua tu pesa kwa ho wale wanyo kimono mikidogi tunawarushu usu kwenda tena peka ya chini ngoma jago kwa Tulisika mtu aliyekuwa na radio. Kawa nkodja lango moro. Tulikuwa na mtu mlango fulani. Ayo sopaki. Enani. Manu ni yomari prochiko na radio. Iyo ni mwaka 92. Esa manu mwoma keno. Wakati tulimusika uo. No kimu wa kesi eka polisi tanyo. Ilo kesi kafanyika hapo kwa polisi. Mi kesi nanogo loo keti. Ilo kesi katutoa katika kasi. Nuna adoku dala we pinka gani kani kodu witi kuo. Nikarejea kwetu hapa Kagani kiwa na ibu kuu Katingu yao na kajal kwa minye tena Ikibeba mbabibi yangu pamoja na wanangu Ayo so paki Mwana sifiwe Ekini mela topo dala Enzo kufika nyumbani Nyama kanyali yudu kinde Mwono mi ayuru kakakone na dala kanyo Singeweza kupata nafasi ya kusaidia hapo nyumbani Mane momiyo chumari kuka kuru na yudu tulu kuma Niposa roo ile ya uisi ikapata nafasi kwangu mananya roti mutin kuo marikuwa ludu ningeweza kufanya kazi ya uisi ya mifugo to kut maeka mutena kut na nikishiko nipote kukwaso huko to anyalu uke kut naweza kutoka hapo kwenye koti diyo mora mora katika jia ya yote ile kaka polisi mabosa moseria kuligara mimi likuwa askari alie soma seria oya so paki penda sifiwe kanungi kare ifika Ne, kaka anyola na kuru no sengye ya Jinsi wa ukupia waligunua siri yangu Neki nuwangu nyo ginyali ya alama gituwe ya Walipata awakujua jinsi ya kunifunga nipo shiko Neki nalu gulani adika wali embo Walikalu ulia ya kwamba adika tunafukuza Ayo sopaki Wana sipiwe Samane malo kimo rena Wakati ayo ya litendekea No yuno ya wale nkiri katia ngokumari bari training malpunji O ilipata kama mama Bibi yangu alikuwa katika ujuzi wake ya walimu. Esa mamano na timo rena. Wakati ya matina.
ambayo ilikuwa na mateso ya ugonjwa katika maisha yake. Katika ile kukamamu ya ukoo wanaomba mungu ya yeru wetari niliambiwa nichague maneno mawili atia mungu ya dara ugonjwa ya nyola ya kwanza ni amiswe mtoto katika ukoo wetu toka yero mungu ya domi ya nyola na nikipenda kubaki katikati yao sasa ya nikibiro wame mungu bigineka na wakati uwatu naza kuchukuliwa kwa kifo ayesa baki amwana sifiwe. What do you know? You chunya. They know how you can kill moyoni. Kaka yanda sela kebinki sum. Since we know why we sing at the church kisum. And now we know kaya lovaro kebinki sum. And we sing kaya ukopu na kubiriwa uko kisum. Na paro nitoka adi kebinki sumo kati. Eki kumboka ni kisu uko kisum. What mani yaro na chano mi yaro konya. Ile nena mani sikele kubiriwa yasa kuni saidiya. Omi ona uup dala wa. Iposa ni katoka kwetu. Mano miyade kebinki sum. Ikelekecha kisumu na watu ni ya nisema ya kwamba Yesu uliyesayokoa kama Yesu mwana wa Mungu hakuniokoa bila gola pia wanayomno vitu kwa wewe nitakuka kifunifuni kwa barabara gari pote kulikanyaga umeonadi huko kama ya pinki sumu hivyo nilitoka kwenda katika nchi ya kisumu sasa na huko kama ya pinki sumu wakati kutoka kwenda huko naoka ngeo mtadilo njoringa sikujua naelekea katika chumba cha nani oh Yesu paki. Yes, sir. Ndio ina baba. Kaka na senda kinda. Jinsi Mungu ni wa pili. No paro na umena mwana wake biki sumo. Alikumbusia ndugu yangu baada hisi kisumo. One God eto kuoka. Tuko naye katika mkutano hili. Yeye ndo sewae. Yeye aliokolewa. Na watu ni ya. Na nikasema, "Hivi ndio ndio sabuni chinkali yako." Nitaenda katika nyumba ya uchim mwana wa yako. Kwa roho akinikaribisha Yesu adiwa. Yesu nitatafuta. Kwa kuruwa kama lieba, asiponikaribisha nifukuze. Ndoke wanayomi tokagwe. Nitaletea barabarani gari pate kunigoka. Yesu paki. Bana sivive. Yesu mwana mmoja wa Samuel chinkali yako. Wakati wa kuingia katika chumba cha uchimbo yako. No watu nini leo maleri nosi wewe pole. Alisema ya kwamba Roho Mtakatifu kamnenea. No sana no kama abio dio. Ya kwamba akalipea chakula balumano baadaye no huyo kwa daibu kumari yurumi ya bilio akaniogeleza katika kitabu cha Warumi 7 matinda parko na mwe ndogo yake 14 mauyo enwenmantili tundano isemao katika vita wa moyo kana no huyo kwa daibu mano anaponene tuwe ilo kitabu walo kinyoko kimeno kwa kanyo okubu wa hiku teneka na hapo na pele kibiro wala nango ikamulisa nita Nunyisa nikikapiyuru kaniambia kesho inapokuta abiro kero ya yalo mdomio huko italeta ubiri apale kuongeleza sama na piyuru kukini wakati ilikuta kaka kisumu kama nanye jinsi kisumu ni mali lijua na neno kasa mumiru mire nunegona niliona wakati atakuta itakuwa ni kuchelewa kidogo na uweka jela kachia nika ansa moja kwa moja ifikapo saa 7 na nusu na uko msaburi chinkali yako nilitoka kwa chumba cha uchimbo yako na uto macho kukibuyo selmake nilitembea mpaka kuibuye ile soko kuu kukibuyo selmake katika hapo sokoni una wije wote sai kia ndio nikasikia habari chema nikihubiriwa ndio pia sai ndio ndogo kaoti na mtumishi Mungu udomo bwana wa uchi kana uyo hebu msaburi yako na bilio akiongea tu ya saburi pia na Mauyo ni ya habari inasema jamaa moko ni sandole na wengine waliteseka
na yule ni kichuje manao akanira ili upate ya kwamba ni yeye kutoka katika watoba wangu a Yesu pake Bwana sifiwe jeti jasana watu nani ya mtumishi wa Mungu kaniarifu waru wakati moreni wakopo na inatendeka kwako roho malero unge lakini roho mtakatifu hakuna roho malero kupo unge pasipo roho mtakatifu kujaza jutili kabirudu uke nukibirudu uke kuo Ilo jambo kaikuwa usuni kwa Mie inapiti ya ndajiru yu dodoano manango Ikamulizo kupili tapataje ilo roo Nuhuyo kwa nipu luma Yesu wa chunya anja hicho Kaniapia ya kwa masitu kuita Yesu ni okweni mwenye dhambi Tuka chunyo seno mnono Na roo yaku inapubaki wazi Na roo maleo yu pongi Na roo mtakatifu itakujaza Nia uto kono wachino Ilitemena ilo jambo Mie sabo roo maleo pokuno ponga Ato wakati roo yule report ni huu na hapa ipinika gani nilipata bali ya kwa msasi wangu baba amefariki kaka ayo sopaki wana sifiwe kato mili ni huu nenoto wakamano gawaji babangu alifariki hivo pepele alami ninose liyemba hata kuwa mguni mbali nilifukuswa na paro ni unigayuni na wangane ilikumbuka kutafuta roo mtakatifu umiyo kanela ni elienu huu nwa gawaji